Boso, vipi bibi, moto tunachapana bwana? Wewe ni mazingira hayo safi. Eh, okota taka yako. Ah, mimi si okoti bwana. Ah, unijue. Ah, sasa subiri sasa. Naita wananchi wote hapa. Basi bwana, naokota bibi. Mfukoni. Ndio. Ah, mimi mfukoni bwana. Ah, baba baba. No. Stag. Asema mazingira yangu. Mazingira yangu sema. Wewe mazingira yangu. Mazingira yangu. Tanzania yangu. Tanzania yangu. Naipenda daima. Naipenda daima. Ah, kwenda.